Yes, wana uharigani mdau wa soka niweze kukaribisha kwa kutazama kile kilichoweza kujiri katika habari za kimichezo pamoja na burudani. Taarifa kubwa kabisa ambayo tunayo katika habari zetu za kimichezo ikiweza kuangaza namna grupu la Yanga katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa mara ya kwanza sasa wananchi da Young Africans hususan mashabiki wana hamu kubwa kabisa ya kuweza kutaka kujua ni nani na nani watakaoweza kupangiwa katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Bwana Mbaka hapa Yanga alipoweza kufikia hakika tayari ameweza kuvuna mamilioni ya fedha huku mpaka sasa akiwa anaweza kukusanya milioni 750 kama asante ya kuweza kufuzu katika michuano ya shirikisho barani Afrika kwa ngazi ya grupu stage. Kikosi cha wananchi ta Young Africans kinaendelea kuandika historia nyingine, lakini pia historia kubwa kabisa ambayo Yanga wameweza kuifanya ni kuweza kuwatoa Waarabu ndani ya himaya yao ya kifalme za Kiarabu kwa kuweza kumpiga bao moja kwa sifuri, bao liyoweza kuwekwa na mchezaji mwenye gharama kubwa kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bala, na maanisha Stefano Aziz ki ni moja wapo ya mchezaji gal kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bala. Ikumbukwe ya kwamba kikosi cha wananchi da Young Africans kiliweza kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kutolewa na kikosi cha Al Hilal, lakini pia waliweza kufanya vyema mwanzo kabisa wa michuano hiyo ambapo tuliweza kushuhudia kwamba waliweza kuwagaragaza vilivyo wa Somalia mabao 9-0. Wengi wakajua ya kwamba safari ya Yanga katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika itakuwa imeweza kuiva vilivyo, lakini pia niweze kusema kwamba hii ndio football. Mambo yakaja kuharibika ndani ya mtanange dhidi ya kikosi cha Al Hilal kutoka katika inji ya Sudani huko Khartoum. Hakika niweze kusema kwamba ilikuwa ni moja kati ya majonzi makubwa kabisa ndani ya kikosi cha wananchi da Young Africans, huku wengi wakiwa wameweza kushuhudia ya kwamba kikosi hicho kiliweza kucheza mpira maridadi kabisa, lakini bahati tunasema ya kwamba haikuwa upande wa kikosi cha Yanga. Kwa mara nyingine tena kikosi cha Yanga kimeweza kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakaweza kudondokea katika michuano ya shirikisho barani Afrika, huko wakaanza na safari mbaya kabisa mchezo ulioweza kukikutanisha kikosi cha Yanga pamoja na kikosi cha Club Africans cha nchini Tunisia. Mchezo wa awali tuliweza kushuhudia kikosi hicho kikiweza kutoa suru ya kutofungana ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo uliokuwa mtamu vilivyo, mchezo ambao uliweza kuchagizwa na ulinzi mkali kabisa wa kikosi cha Club Africans. Hii naweza nikasema ya kwamba ni moja kati ya jitihada kubwa kabisa kwa kikosi cha Club Africans kuweza kumlazimisha mwananchi da Young Africans kuweza kupata suluhu ndani ya uwanja wa Mkapa. Wengi hasa watani wa jadi kikosi cha wa Msimbazi Simba ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa wakaweza kusema kwamba kwa hapa Yanga shughuli imekwisha katika hatua ya kwenda kufuzu katika hatua ya group stage. Ikumbukwe ya kwamba kikosi cha Simba ni mojawapo ya kikosi mahiri kabisa yanapokuja michuano ya klabu bingwa hasa katika dimba la Mkapa. Hapo huwezi ukareta story yoyote, lazima ugalagazo vilivyo. Kama unabisha muulize Ali Ahali, kama unabisha muulize AC Vita, kile kichapo kikubwa ambacho aliweza kukaangwa vilivyo Kaiser Chief katika dimba la Benjamin William Mkapa. Licha ya Simba kutoweza kufuzu katika hatua ya nusu finali, hakika ilikuwa ni moja kati
ya mpira mtamu kabisa tulipoweza kushuhudia mabao matatu kimiani yakiweza kumiminwa ndani ya dakika 90. Wengi wakawa wanasema ya kwamba Simba hii ni moja kati ya Simba agari kabisa ndani ya kikosi ya cha Simba. Hakika niweze kusema kwamba kwa sasa mambo ambayo yanajiri ndani ya michuano ya shirikisho barani Afrika ni mojawapo ya michuano ya shirikisho barani Afrika baada ya vikosi vyote kuweza kufuzu hatua ya pili. Kitu kinachofuata sasa ni group stage, huku kikosi cha Yanga wamekuwa na hamasa kubwa kabisa ya kutaka kujua ni akina nani hao ambao tutaweza kupangiwa nao. Bila kupoteza muda, tuanze kutazama wa vile vikosi ambavyo moja kwa moja Yanga anaweza kupangiwa navyo ndani ya group stage. Ebara group hili bila shaka ni group D. Kikosi nambari moja ni River United. Bila shaka kikosi hiki kiliweza kutolewa na Wydad Casablanca, ni moja kati ya grupu hatari kabisa katika michuano hii ya shirikisho, kutokana na kikosi cha River United kuweza kuwaka vilivyo licha ya kuweza kutolewa na Wydad Casablanca. Wana River United kumbukwe kwamba waliweza kushinda 2-2 kwao wakiweza kukichapa kikosi cha Wydad, lakini pia nao walivyoweza kwenda huko Casablanca wakaweza kuchapwa mabao 3-0. Hivyo aggregate ya bao moja likaweza kuwatoa vijana hawa wa River United. Hivyo basi kundi hili linaongozwa na River United, lakini pia kikosi cha pili ni DC Mote Mapembe, kikosi kutoka DRC Congo. Ikumbukwe kwamba ni moja kati ya kikosi chenye historia kubwa kabisa katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika, licha ya jina lake kutoimbwa vilivyo, ni moja wapo ya kikosi kilichoweza kuwekeza kwa umaridadi mkubwa kabisa hasa kwa wachezaji. Bwana, kikosi cha tatu naweza nikasema ya kwamba mjomba Yanga wameweza kumpata mjomba katika hatua hii ya makundi, Pyramids, Falme za Kiarabu. Bado Yanga wapo nao katika hatua hii ya makundi. Bwana, Pyramids, ikumbukwe ya kwamba Yanga walishawahi kucheza na kikosi hiki cha Pyramids katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini hatima yake tukaweza kushuhudia Pyramids wakaweza kuvuka katika hatua hii wakiweza kumgaragaza Yanga nyumbani na ugenini, ambako tunakumbuka Yanga wakaona isiwe case, ngoja tuwapeleke waumi hawa huko Arusha, lakini mambo yakawa bado magumu. Tukaweza kushuhudia kikosi cha Yanga kikitolewa katika hatua hiyo ya shirikisho. Kikosi cha nne bila shaka ni wananchi da Young Africans. Bwana, kama wewe ni mdau wa Yanga ama kama wewe ni mpinzani, basi toa maoni yako ya kwamba ni nani katika grupu hili atakayeweza kuongoza na kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali. Bwana, haraka haraka, yupo River United kutoka Niger, yupo DC Mote Mapembe pamoja DC Mote Mapembe kutoka Congo pamoja na Pyramids kutoka Misri, huku Yanga akitoka Tanzania. Panga msimamo wako ni nani na nani atakayeweza kufuzu kuingia hatua ya robo finali, na yupi ambaye safari yake itakuwa imeweza kupungiwa mkono wa kwaheri katika hatua hii ya makundi. Kumbuko ya kwamba Rais Engineer Hels ndani ya kikosi cha Yanga, mmoja kati ya ahadi kubwa kabisa ambayo tumeweza kushuhudia akiahidi ni kuweza kufanikisha Yanga kufika mbali katika michuano ya shirikisho barani Afrika, baada ya target yao kubwa kabisa ya kufanya vizuri katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika kuweza kutamatika, ameweza kuhamisha nguvu kubwa katika michuano ya shirikisho barani Afrika, huku akiweza kusema kwamba usajili nilioweza kufanya katika dirisha kubwa la kuweza kuwaleta wachezaji makiri kabisa kama wakina Stefano Aziki ni moja kati ya matunda makubwa kabisa ambayo yameanza kuzaa ndani ya kikosi cha Yanga. Ikumbukwe kwamba Stefano Aziki ni dawa ya wagonjwa baada ya msumari mkubwa kabisa kuweza kukomelea ndani ya kikosi cha Club Africans.
goli liliyoweza kukifanya kikosi hicho kufuzu na kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Goli la Stefano Aziki limeweza kuachisha kazi ndani ya kikosi cha Club Africans. Ewana, hii ni mojawapo ya mafanikio makubwa kabisa ya usajili wa mchezaji huyu Stefano Aziki ndani ya viunga ya wananchi da Young Africans. Niweze kusema kwamba waweza kubaki nazi katika channel yetu ya Uchambuzi TV kwa kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya video yako, lakini pia usisite kupita katika uwanja wa comments na mlicho uwanja wa kutolea maoni, uweze kutoa maoni yako kuhusiana na msimamo huu ama group hili la Yanga, ambako kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia hapa, bwana, Yanga ameweza kupangwa na Liver United kutoka Naija, Yanga ameweza kupangwa na DC Mote Mapembe kutoka Kongo pamoja na Pyramids kutoka Misri, huku Yanga mwenyewe akiwa anatoka Tanzania. Baki nasi na uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa kubonyeza neno subscribe. Asante sana.